Okay, so now I take my feet out. Tengeneza. Tanzania. Najua kutengeneza. Wana juu tengeneza kabisa. Baba amenifundisha. Amejaribu. Tena iko ninayo ya. Alafu huwa na hizi. Hii kuchonga ndio siwezi. Kuchonga. Hii kuchonga. Unachongea watu? Eh, mimi nanunua. Baba wako Tanzania. Mama alijaribu tutajaribu bali na mama. Lakini baada ya siku tatu niko Arusha. Baada ya siku tatu? Yeah. Tangu na siku tatu niko Arusha. Jaishi sehemu nyingine. Hai kitu kidogo. Yeah, fake. Wanakulima tu, wanalima nyumba kidogo. Na wale ni nitu wa Larusa. Larusa. Wanaita Larusa. Na kuna wale. Ni kama hawa Masai sasa hivi wa Nairobi. So, wanakuwa wa mjini tu wanalima nyumba. Kito kama Warusha. Na kuna hawa wengine, kuna hawa hawa Masai wengine wanakaa pale. Masai. Masai wewe, mzaliwa mama mzaliwa wapi? Amerika. Lakini tangu mama na miaka 18 niko Tanzania. Ukifuka mpaka pale karibu pale inaitwa lodge. So tumeisha sisi tunaona mimi naona nyumba ya nyumbani ni Tanzania la. Ticha napiga mingi. Eh, nimekajika na watoto. Why? Asa. Ile usipokaa vizuri. Asa. Amekuja baba baba baba. Okay, thank you. Ile mashine unaweka ni zzzz. Yeah, yeah.